unapokuwa umechaguliwa, kama nilivyosema kwenye video yangu moja iliyopita, kwamba utapewa notification ili kuendelea na prosesi zinazoendelea. Sasa je, hizo prosesi ni zipi? Moja ya prosesi ni kujaza online form inaitwa DS260. Hiyo form ni ya online. Kwa unapoenda kujaza hiyo form, kwanza unatakiwa ulogin. Kulogin ina maana unaingia kwenye hiyo form kupitia case namba yako ambayo utakuwa umepewa baada ya kushinda green card, hiyo green card lottery. Sasa basi, ni vitu gani ambavyo unatakiwa ujaze ndani ya hiyo form au unatarajia kuvikuta ili uweze kujaza hiyo form? Kitu cha kwanza, kuna maelezo binafsi au tunasema personal information. Humo kuna vitu vingi kuhusiana na wewe utakiwa uvijaze: majina yako, tarehe yako ya kuzaliwa, weza ni mwanamke au ni mwanaume, vitu kama hivyo na vingine vingi. Kwa hiyo cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni anwani yako ya sasa na iliyopita. Kama kuna umebadilisha anwani au unasema present and previous address information. Kwa hiyo hivyo vitu unatakiwa ujaze humo ndani. Lakini kitu kingine ni family information au maelezo kuhusiana na familia yako. Utajaza huko baba yako, utajaza mama yako, utajaza wewe mwenyewe na vitu kama hivyo. Kwenye family kwenye family information hapa kutakuja kuzungumzia issue ya wazazi. Wazazi wako, baba, mama na vitu kama hivyo. Lakini issue ya mwenza au unasema spouse, utamzungumzia mule, utamjaza information zake. Lakini children au unasema watoto, pia utawajaza mule information zao. Lakini kuna kitu kingine, kama ushawahi kusafiri na kwenda Marekani, basi kuna hiyo page itafunguka kwa ajili ya kujaza, wanasema previous US travel information. Kwa utajaza mule ndani. Lakini kuna page nyingine ambayo itahusu elimu, kazi na mafunzo yote ambayo uko nayo wewe kama yule mtu ambaye unajaza hiyo form. Kwa hiyo humo kuna vitu vingi utatakiwa ujaze. Elimu yako mpaka ya sasa ulipo unapojaza hiyo form ni iko level gani? Kama una degree, kama una masters, kama una high school, vyote utajaza humo ndani. Kazi gani unaofanya wewe? Wewe unafanya kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya sheria, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya ujenzi, kila kitu information zitakopo hapo unatakiwa ujaze. Lakini kitu kingine tunasema kuna sehemu nyingine itakuja information page inayohusiana na muombaji. Wewe muombaji ni nani? Anaweza kawa unamuombea babako au unamuombea mama yako au wewe mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini kuna page nyingine itakuja kwa ajili ya maelezo kuhusu mafunzo maelezo kuhusu masuala ya usalama na afya. Hii page ni kubwa kidogo, kwa hiyo unatakiwa uwe makini unapokuwa unajaza. Umo issue za afya. Afya yako wewe, je, una magonjwa yoyote ya kuambukiza? Ndio au hapana? Utaandika na kujaza vitu kama hivyo. Lakini issue ya criminal record, kama ushawahi kamatwa na kuhukumiwa, kupelekwa mahakamani na vitu kama hivyo, utajaza. Lakini masuala ya uhamiaji, je, ulishakiuka sheria zote za uhamiaji? Labda ulienda Marekani ukapitisha muda wako wa kukaa kule, ukawa deported, ukachukuliwa kule ukarudishwa kwenye nchi yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo information zote unatakiwa uandae, uweze kuziandaa, kuzijaza katika hiyo online form. Lakini kitu kingine, page nyingine itakuja kutuuliza kuhusu social security number. Social security number, hii ni namba au nasema hichi ni kitu ambacho utapewa ili kufanya kazi, ili kuweza kufanya kazi Marekani, lazima uwe na kitu kinachoitwa social security number. Sasa kuna hiyo page itafunguka wakuulize kuhusiana na issue ya social security number. Kwa hiyo utajaza. Unaweza kuulizwa, je, ulishai apply kuhusiana na social security number? Kama hujawahi utasema hapana. Kama umewahi utasema ndio. Je, unahitaji social security number? Obviously itakuwa ni ndio. Kwa hiyo information kama hizo. Lakini kitu cha mwisho, utaweza kusign in na kusubmit hiyo page. Kama umeshajaza information zote hizo ambazo nimekuelekeza, ambazo unatarajia kukutana nazo unapofanya hiyo unapojaza application form ya kuombea,
visa. Kwa hiyo uta submit, hakikisha kwa sababu hii form ni kubwa na inahitaji unapojaza uwe mkweli. Yani kile kitu unachostate katika ile form lazima ukiseme kwa ukweli wako wote. Kwa hiyo basi kama kuna kitu ambacho kinakuchanganya au kijui, ni bora ukalog out kwenye hiyo form, ukamuuliza mtu akakwambia, alafu then ndo kaja kujaza. Au kuna information ambayo umesahau au hauna, kwa hiyo ndio uende ukaitafute alafu uje kujaza. Kwa hiyo chukua muda wako, jiandae ili uweze kujaza hiyo form inaitwa DS260. Asanteni sana, msisahau kusubscribe.